na wale watu wote waliathirika nyakati ya uchaguzi ya 2017. Ningependa kusema kuna wale wakujapata justice hadi wa leo. Kuna wale wa mama walinyajisiwa na wajapata justice hadi wa leo. Kuna wale waliuliwa wajapata justice hadi wa leo. But nikisimama hapa kama babake Pendo, ningependa hawa mama wetu wa kuembrace peace waweze kufaitia pia wale wengine wapate haki yao. Hiyo ndio tutaona kama tunasonga mbele. Na chingine ningependa kuongezea ni ya kwamba sisi kama wa Kenya, nikitoka hapa niende mali naitwa Mkenya. Edi yangu ni mimi ni Mkenya. Tusimame wima kama wa Kenya. Tusitenganishwe na hawa viongozi wanataka kukula peke yao. Akupatie pesa kidogo, ulete shida, wale walikuwa melala kwa manyumba zao wadhirike. Hayo tukatae vijana. Peace. We are one, we share one blood. Let us be friends. If I see Jerry, I have to shake the hand of Jerry. If I see Wafula, I have to shake the hand of Wafula. Though it was painful, but we have to move forward. What happened to me was not good. The police has to protect us, not to beat us. There are protection. We are not robbers. For somebody to come in my house and beat me while holding my child, it should be stopped today. Let's not shed tears and blood because of election. We elect you to enjoy what you are giving us, not to shed tears, not to lose a child, not to lose family members. Let's embrace this peace.